Tunajifunza jinsi ya kupiga kodi. Kodi ni nini? Kodi ni sauti kuanzia 1 2 3 4 na kuendelea zinazo bonyezwa kwa wakati mmoja zikalia kwa pamoja, yani mfano kodi zipo, kuna za major, kuna za minor. Sisi tunajihusisha na kodi za major tu hapa. Hizo nyingine muda wake bado. Hasa kwa mkono wa kulia utapiga hivi. Utaruka vingapi vingapi? Utaruka hatua moja moja. Yaani kama ni do utaanza do. Kama hizo hizo tulikuwa tunajipiga mwanzo. Ya, ilikuwa mfano wa kodi. Kwa hiyo utazipiga kwa pamoja. Pia tulikuwa tunaziruka ruka. Inakuwa hivi. Mkono wa kushoto itakuwaje? Changanya yote. Tena. Sasa hizi kodi zina majina yake. Kama tukipiga hivi, tunavyoenda hivi, ni kodi ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, ambayo inaitwa leading. Inaitwa leading kodi hiyo. Kwa hiyo, hii ni kodi ya kwanza. Kodi ya pili. Kodi ya tatu. Kodi ya nne. Kodi ya tano. Kodi ya sita. Saba ya nane huwaga inajulikana ni ile ile. Kwa kila kodi ina majina yake. Pia kuna mambo ya kodi inversion, migeuko ya kodi. Hizi kodi huwa zinageuka. Mfano hizi kodi, hizi umeshika do mi, lakini huyu ndio yuko chini, huyu anaweza akawa kwa juu huku. Baada ya kupiga huyu do, baada ya kumpigia kwa huku akawa kwa huku juu, yani inawezekana do ikawa chini au mi ikawa chini au so ikawa chini. Inategemea katika hizi tatu, moja wapo inaweza ikawa chini. Yaani hata huko ni hivyo hivyo. Hiyo ni kodi inversion, sio kwa do tu, hata hii leo ukienda kwenye leo itakuwa mgeuko wake itakuwa hivi. Ikigeuka tena itakuwa. Kwa hiyo tukianza na do kwenda leo itakuwa hii ni ya kwanza, ya pili itakuwa ya tatu itakuwa. Umeona eh? Ya nne itakuwaje? Ikigeuka itakuwa. Umeona eh? Ya tano itakuwaje? Sauti ile.
ya sita la do mi. Ikigeuka itakuwaje? Ya saba itakuwaje? Tilefa inakwenda kwa. Na re yake yani inakuwa fa fa ti na re, fa ti na re, kwa inakuwa hivi. Tunatukapigia tabu. Nahisi mmenielewa kwenye hii migeuko. Kwa hiyo kodi ndio maana unakuta hata watu wakitunga nyimbo, watu wakipiga kinanda, vile vinavyotofautisha pale ni hizo kodi zinavyogeuka. Mtu anapiga kodi lakini ameigeuza hivi. Kwa sauti inakuwa inalia ni ile ile lakini inalia kwa pitch, kwa sauti nyingine, pitch nyingine. Kama ni do, ukigeuza kodi ikawa chini mi. So bila badilisha sasa ile kodi inageuka inakuwa ina inapendeza zaidi. Sio nyimbo zote unapiga kodi moja tu hivi. Kwenye mkono huu itakuwa vile vile. Ona. Kwenye mgeuko. Tatu. Ya nne. Fa la do mi la do fa ya la do fa. Alafu tukienda ya tano. Ya sita. Mwana kwa zita kwa zinajirudia hizo hizo. Kuna kodi nyingine unakuta zinaminywa nne. Nne. Mfano labda zile ambazo zina diminish zile. Mfano do mi so za. Kuna unakuta kwenye zile zinazo bonyezo hamna inayojirudia. Mambo ya diminished ya tutajifunza zaidi kwenye tukiingia kwenye mambo ya mambo ya cadential na vitu vingine. Hapo nahisi umenielewa jinsi ya kupiga kodi. Kwa hiyo hiyo kodi ndio zinazotuwezesha sisi haya mazoezi yanayokuja sasa. Hivyo tutakavyokuwa tunacheza itakuwa ni rahisi zaidi kwa sababu utanielewa kwenye mambo ya kodi ninavyopiga. Karibu kwa zoezi linalofuata.